toujours atanas. Hii ni hadithi yangu kuhusu mapenzi. Kwanza mapenzi kwangu mimi yalikuwaga ndoto na sikuitimiza kwa kulala. Napitia nyingi changamoto, yote kukimbia, kuchekwa, kipindi naunga kwa maneno, yeni naunga kwa kupiga bilambo. Nikaona tu nijiungereja, ili mradi nami niwe imara. Erija ilinifanya nijipinde, ili mradi tu na mimi niwe juu. Alimradi nije kuwa boy, ama niwe mpiga bilambo mkuu. Yalipoanza mambo ya ujene, hapo nikanyosha mikono juu. Kilichofanya nishinde kuishi kwenye mapenzi, Joshi jue. Nilipobaki macho juu na kuishi wakili, ila tatizo ya mapenzi, pepe akaniunga mkono. Takuwa mjinga kwenye maisha yangu nikiacha kushukuru, maana amani ya moyo wangu. Naomba Mungu wangu aniangazie nuru, na nikisema nilipopita njia ulikuwa mbaya, takuwa na kufuru. Wenda pengine Mungu wangu alipanga nipite ili nije kufaulu. Hii ndo story ya mapenzi juu yangu, hata kama mukisema ni butoto. Hii ndo story ya mapenzi juu yangu. Nilishafeli mara kadhaa na mapendi, mbona ingenishinda kama ningekataga tamaa. Hapana, piga bilambo kwa hekima, waliosema watasimama na mie walisha. Viti wamekaa, kuna muda napitia mawazo usiku na mchana. Natamani kumpata mtu ambaye atanipenda. Mimi nimetokea Kalemie Bandale, huku kwetu hakuna ugomvi, ila kwetu tunapambana. Kuna muda mapenzi yanaweza kukutoa kwenye leli, mana kuna wapenzi wanapenda kukuona